Leo tuna vitu viwili hivi. La kwanza status ya wachezaji majeruhi na kuelekea mchezo wetu dhidi ya Njombe. Kwa masikitiko makubwa, kupitia kwenu niwaarifu wanachama na washabiki wetu na Watanzania wapenda mpira wa miguu kwa mechi ya juzi imeongeza majeruhi kwenye klabu yetu, kwenye timu. Wa kwanza ni John Raphael Boko ambaye aliumia kisigino, alikanyaga kwa bahati mbaya. Kwa amepata maumivu ambayo yatamweka nje kwa siku mbili tatu hivi, hali itakayopelekea akose mchezo dhidi ya Njombe Mji utakaopigwa Jumamosi ya tarehe 21 mwezi huu. Lakini pia central defender wetu, beki tunamtegemea sana, Mbonde ameumia goti, maumivu ambayo yatamfanya akose karibu mechi nne hivi, ikiwemo dhidi ya Njombe, dhidi ya Dar es Salaam Africans, lakini pia anaweza akakosa mechi zote mbili za kanda ya nyanda za juu kusini na Mbeya City na Prisons. Lakini baada ya hapo atarejea. Maumivu yake madaktari mpaka ripoti iliyotoka asubuhi hii yanasema sio makubwa sana, lakini anahitaji apate muda kidogo wa kutumia dawa, na kama itabidi sana, kama kutakuwa na taarifa nyingine yoyote tutawajulisha, lakini kwa sasa atakaa nje kwa muda huo. Ni pengo kwenye timu, lakini kama mnavyojua Simba ilisajili katika kila position, iliweka wachezaji wawili. Kwa hiyo hapa central defenders, licha kwamba tunaye Mbonde, lakini yupo Juko, yupo Mwanjale, yupo Mlipili, lakini na yupo defender ambaye bado ITC yake inasumbua, na kwa jaribu kuongea na wenzangu hapa, wanaendelea kukimbizana na ITC ya beki wetu Bukaba. Kwa hiyo kocha bado anao nafasi ya uteuzi wa timu itakayoanza kwenye michezo ambayo beki Mbonde hata kuwepo. Pia status ya Nduda, Nduda amerejea. Licha ya maumivu aliyopata Zanzibar ambayo yalipelekea apelekwe India kwa ajili ya operation, kule wakamkuta na tatizo lingine ambalo alikuwa nalo kwa muda mrefu kabla ya Simba. Kwa madaktari wa India wakamfanyia operation, bahati nzuri zote zimekuwa success kwa mafanikio makubwa sana, kwa maana asilimia 100 zimekwenda vizuri operation zake zote mbili. Lakini naye Nduda atakaa nje kwa muda sasa, baada ya ile operation ya pili itamfanya sasa muda wa kukaa nje uongezeke. Kwa madaktari kutokea siku alimfanyia operation mpaka atakaporudi, wamesema atakaa nje kwa wiki nane. Wiki nane maana yake tutaanza kuwa naye Nduda kwenye kikosi labda mwanzoni mwa Disemba au katikati ya Disemba. Shomari Kapombe, Shomari Kapombe, madaktari wameendelea kusisitiza aendelee kwanza kulikava taratibu. Tatizo yake ya nyonga inawezekana alikuwa makubwa. Kwa hiyo na sisi tunawaomba wapenzi wetu waendelee kumvumilia. Ni mchezaji tuliomsajili tukiwa na matumaini naye, na alishia kucheza Simba, kila mtu anamjua. Tunaamini muda ambao madaktari wamesema tumvumilie, na sisi tuendelee kuwaomba wapenzi wetu waendelee kumvumilia, kwa sababu ni majeruhi, na bahati mbaya majeraha yake aliyapata wakati akitumikia nchi, nadhani kwenye mchezo dhidi ya Rwanda. Hawa
wanaotumikia nchi yao wanaumia katika mechi kama hizi. Ni sawa na kuitumikia klabu yako tu. Kwa sisi kama club tutaendelea kumhudumia, kuhakikisha kwamba Shomari Kapombe kama walivyo majeruhi wengine anarudi kwenye kikosi haraka iwezekanavyo. Tunaomba tumpe muda, na timu ya matabibu inaendelea kushughulika na tatizo lake. Timu inaanza mazoezi leo baada ya mechi ya juzi. Kesho tuta train pale uwanja Uhuru, ataingia kambini kwa ajili ya mchezo dhidi ya Njombe Mji. Jopo la ufundi chini ya mwalimu Mob linaendelea na programu yake leo, kesho mpaka kuelekea mchezo dhidi ya Njombe Mji. Hakuna lolote linaloendelea zaidi ya wachezaji wote wanatarajiwa kuanza mazoezi leo. Jana nilipigiwa simu nikaambiwa na baadhi yenu kwamba Mavugo hayupo, sijui amekwenda Burundi. Hapana, Mavugo yupo na Mo yupo. Hawakuwepo kwenye kikosi chetu juzi, kwa maana hata kwenye bench, kwa sababu walikuwa matatizo binafsi, matatizo ya kifamilia ambayo yaliwapelekea wasitrain na timu. Kwa hiyo ndio maana hamkuwaona. Kwa hiyo wapo, na kama mwalimu ataamua kuwatumia, basi Jumamosi inshallah watakuwepo. Ni uamuzi wa coach Omog na mwenzie Mayanja. So far ligi ni ngumu, kama mlivyoona juzi tumecheza mechi ngumu na timu ambayo tunafukuzana nayo pale juu. Haikuwa mechi rahisi, ukizingatia Mtibwa walikuja na mbinu ya kujihami, kucheza siku hizi mnaita kupaki basi. Lakini mechi imeisha, tumepata pointi moja. Hayakuwa matarajio yetu, lakini kutoka sare na timu kama Mtibwa not bad sana, ukizingatia Mtibwa ni timu nzuri, na nilisema kabla ya mechi ile kwamba Mtibwa ndio timu pekee ambayo imedumu kwenye ligi kuu kwa muda mrefu zaidi kando ya Yanga na Simba. 20 years wako kwenye Premier League bila kushuka. Wengine wanakwenda na kushuka, wanakwenda na kushuka. Yenyewe toka ilipopanda 1997 hawajawahi kushuka. Wengi mmeanza kwenye uandishi, mmewakuta Mtibwa tayari wako Premier League. Kwa hiyo uone ni timu ambayo ina hadhi kiasi gani. Wamecheza vizuri, wamecheza kwa discipline, na wanaonyesha kwamba wanaweza kutengeneza wachezaji bora kila kukicha. Lazima tuwapongeze, kupata sare na Simba hata kama wamecheza kwa kujihami, lakini lazima tuwapongeze, wali deserve kupata ile sare. Tunaamini timu itakayokuja itakuja kutumalizia hasira ambazo tulizipoteza au tulizipata kwa kupoteza pointi mbili dhidi ya Mtibwa. Wengi wanasema kwamba kwa nini magoli ya Simba yanafungwa mwisho, sijui nini, maneno mengi. Wanaosema hivyo wanasahau hata goli la Yanga na kichwa tulisawazisha dakika ya mwisho kabisa kabisa. Mwaka jana mechi na Mbao mpaka dakika 81, Mbao mbili bila, dakika 9 zikatosha kukill mchezo. Wanaokumbuka vizuri tulicheza na Mtibwa mwaka msimu 2014-15, mechi ya mzunguko wa pili tulipata goli dakika ya 90, Oku yule ule. Oku tena 2013 mechi against Al Satif kule Algeria alifunga goli lililotufanya tufuzu kwa raundi nyingine dakika ya 90 kule Algiers. Okay, so sorry Satif. Hiyo ndio Simba.
uwezi kuja na Simba yetu unasema like, mpira hujaisha, mwamuzi hajapuliza kipenga, unasema mimi mechi nimeshinda. Hapana, hiyo sio Simba. Simba tunaijua sisi ni mnyama, ni klabu ambayo inapambana mpaka pale kipenga cha mwisho kinapopulizwa. Kwa wale wanaopiga piga kelele huko, waendelee kupiga kelele, na ndio mpira ulivyo.